I want to warn my deputy party leader Oparanya, Chungana na Khalwale. Huyo ni fisi ambaye amevaa ngozi ya? Niseme niziseme. Mwisho. Huyo jamaa vile alikuwa mbunge wa Ikolomani kwa miaka 10. Kabla Shinali hajachukua ile hatamu ya ubunge, yeye hata choo moja hakujenga kule. Hata shule moja hakujenga kule. Jamaa alibomoa shule, akaweka stadium ya bullfighting pale. Hiyo ni jamaa anajua maendeleo kweli? Kazi yake ni kununia vijana changa, wakimbeba kucheza isukuti, anasema hiyo ndio maendeleo ambayo anataka kuletea vijana wetu hapa.